mimi nimependa kwa nafsi yangu kama shemeji ni kuozeshe kwa mganga dadangu, olewe na mganga usaidie kuponda dawa. Maana yako peke yake mji umepoa au. Au unasemaje mganga? Kijana, una masiala sana. Mwache aseme mwenyewe. Mimi sina shida. Kijiji chetu. Sawa kijana, nitakusaidia. Kwa wewe ni mjukuu wa rafiki yangu Ngoma Ndodo. Sawa. Tunabudi kusaidia, nisubiri nakuja. Kijana, maji uliyohitaji ni haya hapa. Hizo sharti yake kuhakikisha usitoe pesa wala kupokea pesa kwa dakika 10 kuendelea mbele. Nashukuru kwa msaada wako mzee Zami. Na hii ndio maana ya mimi moja kwa moja macho yangu yote yakaelekea kwako. Wewe ni mzee mwenye hekima na busara. Na bado naendelea kuzeeka na busara zako. Asante, na nitafanya kama jinsi ambavyo umeniagiza. Ege mpenzi wangu, hivi unafahamu lolote kuhusiana na habari njema zilizoenea hapa kijijini? Habari gani hizo? Kuna habari njema zimeenea kuhusiana na wale waliokuwa wanateseka. Kwa mfano Chumvi, ambaye alikuwa anaikaika purukushani huko mitaani, sasa hivi zimepungua na hayo mambo hana kabisa. Lakini pia kijiji chetu sasa hivi kimepoa. Na ninavyosikia hata hali ya bazuga sasa hivi si ile ya mara ya kwanza, yani sasa hivi hali yake ni nzuri. Kutokana na muda wote mimi nipo hapa. Nikitoka hapa nimekuja kwako au nimeenda shamba. Sijui habari zozote kuhusu hichi kijiji. Basi habari zilizoenea ndio hizo, lakini taarifa bado haijawa rasmi. Mimi mwenyewe sina uhakika nazo. Basi sawa. Nitajaribu kufanya uchunguzi ili niweze kuzipata hizo taarifa unazoziongelea wewe. Haya sawa, kwaheri. Naona sina sababu tena kuendelea kuepo hapa. Acha tu nirudi zangu mjini. Kwa sababu kama unavyofahamu, mimi nilikuja tu kutembea na sikutegemea kuepo mpaka muda huu. Ni hayo matatizo tu niliyoyakuta ndio yamefanya kuniweka mpaka sasa. Na kwa sababu yamekwisha, basi mimi naona sina budi kuondoka tu nyumbani kwangu. Sawa mjomba. Nadhani kwenye hili sina cha kuongeza zaidi ya kukutakia safari ile njema. Na cha kukusisitiza tu kile nilichokupa ukitumie vema, kwani kitaweza kukusaidia kukulinda na kuweza kukuepusha katika mabala yoyote mbele yako, kwa sababu sio hapa kijijini tu ndo kuna mauzauza haya, isipokuwa hata huko mjini yapo mjomba. Kwa hiyo uwe makini nacho sana. Lakini mjomba, ifike wakati uacheni na hivyo. Mjomba, huko usifike tena, usithubutu mjomba. Unajua mjomba, hiki ninachokifanya mimi ndo cha kujivunia wewe. Nilichokuwa nakihitaji ni kutawala kwenye hiki kijiji. Ukija kwenye safari nyingine hapa, hakuna tekee kugusa. Si umeona sasa hivi ni mimi mwenyewe nilobakia. Sawa mjomba, mimi nimekuelewa. Lakini kumbe ukinyoa unapendeza. Mzee Msati. Bila shaka nimetii na kutimiza agizo ambalo nyinyi mlikuwa mkiniahidi. Na mzigo wenyewe ni hapa. Kitu kimoja, pesa yangu nitaifuta baadaye, sawa? Baadaye. Kaka MC, kwa tabia yako wewe unayefanya si sahihi katika hichi kijiji.
na haimpendezi Mungu, na si Mungu tu, hata aliwemo katika hichi kijiji. Wewe si wa kubaka, wewe si wa kupola, na wewe si wa kuwa muuni. Mungu siku zote waga anaona. Kwa hiyo mimi ninachokusii ndugu yangu, kama kakaangu, achana nayo mambo. Hii dunia tu ni mapito. Shee, ukitaka kujua kama sigara imewaka, lazima uipige kiki. Sasa usije ukamtuma mtoto akaiwashe sigara, utamuua mapafu. Mimi nimekuelewa sana. Na msondo ngoma kile kumkichwa, hakuna jambo ambalo linaweza likaachika kile isiraisi. Yaani sasa tunasema ni mbengele mbengele mbangala mbangala, eh mjomba. Nafikiri nipe muda. Hata mimi sipendi kuishi katika maisha haya. Kuna mwanangu anaitwa Baba Yuniki. Alishakuwa mwizi panyarodi lakini kaja katubu. Ukiacha huyo, kuna mwanangu anaitwa Dula Suni, almaarufu Kofteddy. Huyo mwenyewe alikuwa ni mshenzi tu, ni mtu akutembea sana na anawake za watu. Ukiacha hivyo, kuna huyo mtu anaitwa Wisdom Mamufu Chanika Singiziwa. Hiyo pesa yenyewe ya kufungua ule mtaji kaiba. Mimi nani nisibadilike? Ninachoamini kwamba nipe muda. Kila kitu kinakaa katika njia ilonyoka. Eshe. Mimi nakuombea kwa Mungu akufanyie wepesi zaidi. Amina. Inshallah. Nina mengi majuto, natamani kuyaeleza, yanaunifika mazito. Japo siwezi kwepa kifo, maana nimeandikia kwa Mungu ndo hitimisho. Uku kwetu wema sumtaji, ubaya ndo mezaga, asa ukiwa mwitaji, watakugalagaza. Bola upe kwa malazi, sio ushindwe kuza, uku uchizi so upewe lazi, yani mtu anarogwa. Ayo, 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 ayo. Ayo, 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 ayo. Ayo, ayo, Kijiji Chetu. Hakuna dogo uku, unaweza achwa mchana kwe upe. Hakuishwi zogo uku, yani mwanaume anakuwa mwanamke. Kisamari tunauana. Yule mtoto kareta ule mzigo, na alivyoleta mimi sikutaka kuchelewesha. Nimeondoka kufanyia kazi. Nimefanya kazi, nimemaliza. Kuanzia sasa hivi, wale watu wetu walikuwa wanapata shida, wote watakuwa salama. Isipokuwa kitu kimoja tu. Yule mtoto pesa sijampa. Nayo sijampa, lakini kaahidi atakuja, nitamkabidhi mzigo wake. Kwa hiyo matatizo mamamishi yamekwisha. Hizi habari njema. Alhamdulillah rabbil alamin. Mwenyezi Mungu mkubwa. Kama ni kweli unayosema mzee Msati, Mungu mkubwa, tumshukuru Mungu. Ila sasa, mzee Msati, pashamba nilitia ule msukule wa mwisho ule, ule mdogo ule. Inakuwaje sasa ule msukule? Mama Mishi, achana na hilo. Pashamba kweli kaleta kwako wewe. Lakini mimi nahakikisha kwa hichi nilichokifanya, hivi sasa hivi unavotoka hapa, ukifika kwako tu, yule hayupo tena. Kwa sababu nilichokifanya ni kuangamiza vitu vyote. Mchezo ndo umekwisha hapa, Mama Mishi. Mimi nilikuwa nasubiri nimalize ili mambo yangu nirudi kwako ulikoanza wewe. Angalia mwanangu. Na mimi kaamua nilimalize niweze kurudi kwako. Sawa sawa, alhamdulillah. Mungu mkubwa. Tumshukuru Mungu mzee Msati. Hey. Ili jambo limekwisha. Turudi kwa Allah sasa. Tutubie yale yote tuliyofanya. Alina shaka. Hilo ndio nilikuwa nalitaka mimi. Kwa hiyo sasa mimi mizani nimemaliza. Nimerudi bwana kwa Mungu. Ila mzee Msati, angalia, usijue kabadilika tena. Kaja tena kwenye michezo hii ajabu ajabu. Kama tumeamua kurudi kwa Mwenyezi Mungu, turudi kikweli. Unisikii tena haswa, upate kusikia jambo la ajabu tena. Nimeshamaliza. Mimi naenda. Ngoja na mimi nikafanye shughuli zangu zingine sasa. Maana yake hili jambo lilikuwa linanibana sana, nishindwe kufanya mambo yangu mengine. Haya bwana. Haya, asante. Kongwe. Yaani kitu ambacho naweza kusema leo hii ni kwamba nakushukuru sana. Yaani nakushukuru sana. Kwa sababu nimepitia magumu mengi, mengi mno. Alafu mwisho wa siku wewe ndio umekuja kwa mwokozi wangu. Yaani ni kitu ambacho sikutarajia. Lakini ni kwa uwezo wa Mola. Kitu kingine
ni kwamba sina chochote cha kukulipa. Na hizi kama ningekuwa na mihela ningeshakupa. Lakini sina mihela, na mishamba tu, lakini mishamba nyoko sijavuna chochote. Na wala sijapanda kitu hote. Nashukuru kwa kutoa shukrani zako. Yote kwa yote kushukuriwa haswa ni mwenye Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuniwezesha mimi ili nisaidie wengine. Na kwenye kuhusu masuala ya kipato, nadhani nilishaongea hapo awali ya kwamba nimejitoa kusaidia wanaohitaji misaada. Na mimi lengo langu ukalitangaze tu jina langu. Yaani shoga yangu, nimefurahi, unajua nimefurahi. Huo sasa ndio ungwana, kuelewana na kakaako, shangazi yako atakuja kwako, yaani ndugu yangu pambe. Unajua pambe nitakusongea ugali na mlenda. Shoga yangu, ugali na mlenda mimi hata sitaki mimi nimeuchoka. Ila iko hivi shoga yangu. Mimi kiukweli nimemsamehe ndugu yangu na sasa hivi mapenzi yetu yanaenda kama kawaida. Yaani mimi na kakaangu kiukweli mwanzo tulikuwa tunaishi vizuri, tuna amani. Kwa ile amani sasa hivi imerudi upya kwa sababu kila binadamu anakosea. Kwa hiyo nimeamua kuyaflash yale yote turudi kama zamani. Hata shoga yangu pia nisamehe, siku nilichaluka na nilipoka. Shoga yangu mimi najua, ila cha msingi hapo sasa hata Mungu atakufungulia milango yako kwa sababu umemsamehe kaka yako na kila kitu kinaenda sawa. Sasa shoga yangu utulie upate mume uolewe. Hapo kwenye mume ndugu yangu hapo kipengele. Haya kama atatokea nitaolewa. Haya wewe umeolewa na huyo msi wako. Asikwambie mtu yuko hapa. Afulukuti haseme. Mwana MC. Naweza kuwasaidia wanyonge. Ina maana utakapoongea wewe ambao tayari ndio kufanyia ile swala litakuwa na sauti mzito sana na wengi watakuja kwa wakati wao. Niseme tu mimi nimekubali ombi lako la kusema unaondoka nyumbani. Na kingine nasikitika sina mavazi ndani kwangu ya kiume. Nasikitika kuondoka hivyo ulivyo. Kwa imani yetu ya Kiislamu, mwanaume aliyekuwa tumbo wazi yuko nusu ya utupu. Inamaanisha sheria hairuhusu kutembea hivyo. Lakini ingekuwa jinsia nyingine, ningeweza kumpatia madera yangu na nikamuhifadhi akaenda huko anakokwenda. Kikweli nakutakia tu safari njema. Nashukuru kwa hilo, nashukuru sana, naomba uzidi kubarikiwa. Ila pia kama nilivyokuambia, siwezi kwenda kuishi kwa mke wangu tena. Kipyuda. Yule ni mnyama. Katiri. Yani ananikela. Ah, ni bora ningeishi kwa bibi yangu. Kuondoka kwako kwa haraka, mimi wala sijapendezewa nako. Kutokana na kajumba changu hapa kadogo, siwezi kukaa na mtu jinsia tofauti na mimi. Nahisi ikituona tuko kwa karibu hivi, jamii itanichukulia vibaya. Itahisi ni kwamba mimi na wewe tuna mahusiano na sitaki tufikie huko. Lengo langu tu ni kutoa msaada kwa wakati. Na sasa utakuwa umenielewa. Yaani ni hapa. Hivi umeelewa? Hapana. Mimi bado sijaolewa. Ah, basi nitakuwa nakuja kukutembelea siku moja moja. Mimi nadhani kila kitu kimeenda sawa. Na pia nashukuru Mungu nimeweza kufanikisha kile ambacho wewe umeniagiza. Basi pasina kutia shaka yoyote ile. Nahisi hata mambo yako yamekwenda kama vile ambavyo wewe umetaraji. Sawa, Shunda. Mimi nakushukuru sana kwa hicho ulichokifanya. Sasa ngoja nikakupe ule ujira wako. Ah, ngoja kwanza mzee Msati. Achana nayo masuala ya pesa. Kwa sababu nimekaa na nikatafakari, nikaona pesa ni kitu, lakini pesa si kila kitu. Leo hii mimi nimekusaidia kazi na wewe unataka unipe pesa kama malipo. Kuna wakati linaweza likanikutamia jambo ambalo nahitaji pesa ili mradi mambo yangu kae sawa. Sasa nikiwa sina, ina maana wewe usinisaidie? Kwa hiyo nazungumza hivi kwa sababu sisi ni binadamu na tunapaswa tuishi kwa kusaidiana mzee Msati. Kwa hiyo hii ni kama sehemu ya msaada ambayo mimi nimefanya, sihitaji malipo ya pesa. Ah. Nashukuru, nashukuru sana Shunda. Kama ukiwa na moyo kama huu na watu wengine wangepatikana kama hivyo, basi watu wangeishi kwa raha sana. Kwa sababu kusaidiana ni kitu muhimu muhimu sana ulimwenguni. Kwa hicho ulichokifanya Shunda zaidi ya kitu. Isipokuwa mimi niseme kitu kimoja tu. Alhamdulillah kwa huu msaada ambao wewe umeufanya na sikutegemea hivyo. Mzee Msati. Nazungumza kwa bashasha. Tena maneno unaongea yanatoka kwenye uvungu wa moyo wangu. Sina ninachohitaji zaidi ya wewe uweze kuniombea dua. Nah,
Mimi nasema alhamdulillah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akujalie uhai, amani, upendo na baraka pia uweze kuyafanya mengi zaidi ya hili uliyofanya. Habari zenu ndugu zangu, mabibi na mabwana wote ambao mnatufuatilia kupitia akaunti yetu ya Chumvi Nyingi Gang, tunawashukuru sana. Mmepambana kutoka hatua moja mpaka hatua nyingine. Kiukweli kabisa tulianza na subscribe moja mpaka leo tunafika na 1040. Tuko pamoja. Mimi niseme nawashukuru kuliko chochote kile. Na niwaahidi tu kuwa mimi ni mpambanaji na pambana kwa kila siku kwa ajili ya kuwaletea vizuri zaidi na kila siku. Sawa sawa na kwamba tumefanya vingi mpaka leo tumefikia kijiji chetu, tunaimaliza. I mean tumefanya vitu vikubwa sana na unaipenda sana kijiji chetu. Lakini tumeimaliza kijiji chetu kwa sababu sisi kila mwezi huwa tunatoa series moja. Hatuwezi kupeleka series mpaka episode 30 ama 100 kutokana na kampuni na kipato tunachokipata. Lazima tuanze kitu kipya ili uzidi kuangalia kwa utamu zaidi, tuweze kupata iko kidogo ambacho nyinyi mnatusaidia kwenye mabando yenu. Kwa hiyo basi kila mwezi huwa tunafanya moja, tutaanza tarehe moja mpaka tarehe 30 tumemaliza. Tunazungumzia leo hii hapa, maana yake tumemaliza series yetu ya kijiji chetu. Kikubwa ni kwamba msubiri series mpya inaitwa Maumivu. Ni series ambayo imebeba maudhui ya mahusiano. Humo kuna mahusiano, tunazungumzia mahusiano ambayo watu wengi wanapitia kwenye maumivu wanapoingia katika mahusiano. Inategemea maumivu gani. Lakini tumezungumzia mtu ambaye pengine ana thamani, anaweza akawa na pesa lakini pia asipate mapenzi ya dhati, lakini pia anaweza akawa mtu ambaye hana pesa lakini pia asipate mapenzi ya dhati. Kwa hiyo tunataka tuzungumzie hayo mahusiano ambayo yanawatesa watu wengi sana kwenye maisha yetu tunayoishi kila siku. Kwa hiyo tutulie kwenye mkao wa kula kwenye series yetu ya maumivu. Hakuna uchawi humo. Hakuna uchawi humo, hakuna nini na nini, tunazungumzia tu maisha ya watu wanavyoishi kawaida. Kikubwa tu tarehe moja mwezi wa 11 wewe kaa mapema sana, na kama kawaida tunawaletea episode 2 kila siku. Malalamiko yenu tumeyasikia, tunawaletea episode 2 kila siku. Wengine mnalalamika muda, lakini ukweli uliopo ni kwamba hatutaweza kushuti filamu moja kwa siku tuweze kuwapandishia nyinyi kwa ajili ya kuridhika. Hakunaga iko kitu. Filamu nazungumzia ni dakika 60. Sasa mnataka tuwapelekee episode dakika 20 alafu tuwapelekee 2 kwa dakika 40 ama 3 kwa dakika 60. Maana kile sali moja hakuna anayeweza hivyo kwa hapa Tanzania kutokana na vifaa tulivyokuwa navyo. Kwa hiyo ridhika na kile ambacho sisi tunakuletea. Tutakuletea dakika 15 mara 2. Maana kwa siku umeangalia dakika 30 ya mchezo wetu. Ni pakubwa sana hapo. Tushukuru kwa sababu sisi sio kusababisha tuna vifaa, tuna miproject, tunalipana mahela mamilioni mahela. Hapana ndugu yangu. Bado ni kampuni ndogo sana. Tunafanya kile ambacho kipo kwenye uwezo wetu. Msituraumu kwenye huko. Tunafanya kutokana na uwezo wetu. I love you. Tunawapenda sana sana sana. Endeleeni kusubscribe, kucomment, kulike and kushare. Chumvi Nyingi Gang back to back, kipaja kirogeki siku zote. Kila tarehe moja tunawaletea kitu kipya. Tunawapenda sana na tunashukuru sana kuwa na nyinyi mwanzo wa series yetu kijiji chetu mpaka mwisho wa kijiji chetu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa support zenu, comment zenu zimetujenga, na pia tunawaambia kwamba kuna series mpya inayokuja sasa hivi inaitwa Maumivu. Itapanda kwenye account yetu ile ile ya YouTube channel Chumvi Nyingi Gang tarehe moja mwezi wa 11. Kwa hiyo manjada wajada, usikubali kupitwa. Mwenye kujipinda upata. Kwa majina naitwa Rehema Salum. Jina nilocheza kwenye kijiji chetu nilikuwa naitwa Mama Meshi. Tunashukuru sana kwa kutufuatilia katika series zetu kuanzia fundi umeme mpaka kwenye kufikia kwenye kijiji chetu. Mwisho wa kijiji chetu ndipo tunapoanza series yetu mpya itakayoitwa Maumivu. Karibuni sana na tunashukuru sana kwa kutufuatilia. Bila nyinyi sisi si chochote. Niwashukuru kwa kuendelea kutusapoti kwa muda wote huo mpaka hivi sasa tumefika tamati katika series yetu hii ya kijiji chetu. Lakini niwaombe msichoke na wala msituchoke, kwani kuna mazuri mengi yanakuja. Kuisha kwa huku kwa hili ndio mwanzo wa kitu kizuri, kwamba kuna series mpya inakuja inaenda kwa jina la Maumivu itakayoanza tarehe moja mwezi wa 11. Tunawapenda, tunawathamini, tunatambua mchango wenu. Tunapenda muendelee kuwa pamoja nasi
Chumvi Nyingi Gang. Msiache kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Tunawapenda. Ifikapo tarehe moja mwezi wa 11, kuna jambo letu jipya linakuja tena miongoni mwenu. Tumetoka katika Ni Muamini Nani, tukaja Gizani, tukaingia Siri ya Kifo, na sasa hivi tupo katika Kijiji Chetu. Nadhani tuko tamati katika Kijiji Chetu. Sasa tunaingia katika series mpya inayoitwa Maumivu. Maumivu nadhani kila mtu anayajua. Mimi mwenyewe tayari nishapitia maumivu. Hapo ndipo ndio unatakiwa ushike simu yako, usubscribe, ulike na kucomment. Pia usisahau kushare. Tunawashukuru sana kwa hapa ulipotufikisha. Sisi wana Chumvi Nyingi, tuna kauli yetu mbiu ni moja tu. Team kazi, baki to baki, kipaji hakirogeki. Kwa majina anaitwa Kano au Blasius kwa jina official. Ila pia kwa majina ya kuigizia natumia kama Bazooka MC GB32 mtu kazi hapa. Tunashukuru sana mpaka sasa tulipofikia. Mashabiki zetu tunawapenda na tunaomba muwe na moyo huo huo wa kuendelea kututazama, na pia tunawaletea vitu vizuri zaidi na zaidi na zaidi. Tumetoka kwenye Kijiji Chetu na imani mmefurahi, lakini huko tunapoelekea tunaelekea kwenye jambo jipya ambalo linaitwa Maumivu. Maumivu ni nini? Twende tarehe moja tukakutane, tutajua maumivu ni nini. Endelea kukaa mkao wa kula ili mradi uweze kupokea vitu vizuri. Na tumebahatika kuimaliza tamthilia yetu ambayo ilienda kwa jina la Kijiji Chetu. Hivyo basi mnamo tarehe moja ya mwezi wa 11 mwaka huu wa 2023 tutaletea series pendwa ambayo itaenda kwa jina la Maumivu. Na mimi pia nikiwemo miongoni mwao. Kauli ya bwana shamba siku zote huaga inasema kata mti, panda mti. Ila kauli yetu sisi wana Chumvi Nyingi Gang tunasema team kazi, back to back, kipaji hakirogeki. Awamu hii tunakuja na maumivu. Tutabaki kujiuliza maumivu ni ya nini, lakini hatutopata jawabu mpaka pale ambapo Chumvi Nyingi Gang tutaamua kuachia maumivu. Lakini kaeni standby, kaeni standby. Ambao hawajasabu basi guseni subscribe, kwa sababu kazi zetu zinafundisha pia zinaelimisha. Nafikiri walianza kutufuatilia kuanzia series ya kwanza mpaka sasa hivi wanaelewa nini tunafanya, na ndio maana wanatupenda na wanatujali. Kwa hiyo uwepo wenu ni muhimu. Tumetoka mbali sana. Mnajua kabisa kwamba mchicha mpaka leo hii tumekuwa mbuyu. Unajua tuna subscribe wangapi? 1040. Msiache kutusubscribe, tulipofika hapatoshi. Kuna kigongo kipya tunawaachia tarehe moja mwezi ujao. Unajua kinaitwaje? Maumivu. Maumivu yanapitia watu wengi sana, wenye ndoa, wenye nini. Yaani hakuna binadamu ambaye hajawahi kupitia maumivu. Kufiwa na mama yako, kufiwa na baba yako ni moja maumivu. Msiache kutufuatilia. Mwambie jirani yako asubscribe, ashare, alike pia. Nawapenda sana. Wena Mungu kaficha sura, ndo maana riziki atupati. Kijiji Chetu inapambana kuisaka fura kama ndege kuikwepa manati. Nina mengi majuto, natamani kuyeleze, yanaunifika mazito. Japo siwezi kwepa kifo, maana nimeandikiwa kwa Mungu ndo hitimisho. Kwetu wema sumtaji, ubaya ndo mezaga, asa ukiwa mwitaji, wata kugala gaza. Bola upe kwa marazi, siyo ushindwe kuza, ukuchizi so upewe lazi, yeni mtu anarugwa. Akuishi zoko huku, yani mwanaume anakuwa mwanamke. Kisa matu na uwa.